Interfaith Standing Committee is created by the two big religions in Tanzania, the Muslims and the Christians, but formed by the three FBO institutions, which means the Catholic Secretariats, the BAKWATA, the Muslim Council of Tanzania, and the Christian Council of Tanzania. So they have this kind of initiative as a reference group, working towards not only on the issue of faith, but also using faith for development. So you know, when you hear interfaith, you don't really think that they'll be invested in developmental agendas. So in brief, would you tell us what the Interfaith Standing Committee does? Interfaith Standing Committee is actually focusing in pushing the agenda of developments as themselves as pioneers of social development in the country. We remember since the coming of the faith, our faith leaders from both religion, when they settled in the communities, apart from establishing a place to worship God, they established schools and also health facilities, knowing that their people also need those kind of social services for their development as human beings. Up until now, for example, the FBO facilities in Tanzania, they're actually saving more around 40% of the population when it comes to social services, that education and health. Mention a commitment to reduction of inequalities. Lakini commitment to reduction of inequalities ni kitu gani? Na pamoja na hayo kuna commitment to reduction of inequalities index. Je, hii index inaangazia nini? Na najaribu ku-entail nini kwa Tanzania au tuseme kwa Afrika kiujumla? Before the adoption of the SDGs by the United Nations, countries which make the United Nations, the countries of the world agreed and committed to each other that there will be indicators for them year after year to be assessed. How are they faring? You see, how are they doing when it comes to actually performance of Sustainable Development Goals targets? We have inequality issues inside it. We have stronger institution. We have gender issues. We have so many issues that reduction of poverty are covered within the SDGs agendas. So CRI, which means Commitment for Reduction of Inequality, was an agreement, maridhiano au makubaliano ya kwamba siku moja tutakuwa tukiripotisha katika Umoja wa Mataifa jinsi gani mataifa ya dunia yanavyofanya au yanavyohakikisha kwamba vile vigezo vya SDG vinatekelezwa na jinsi gani wanamtoa mwananchi kutoka hali moja kwenda nyingine. Hiyo inaitwa CRI, Commitment for Reduction of Inequality. Sasa index is a mathematics matrices, a point within which we all agree we will be measured. Like so taking us back to school. Yeah, one is less and 10 is more. Or one is low score, 10 is the best. That's so-called index. Now, you've also mentioned kwamba kuna a commitment to reduction of inequalities. Yeah. Lakini Tanzania kama nchi imeridhia makubaliano mbalimbali mengi sana. Sasa tunataka kusikia, kwa sababu ukimwambia mwananchi wa kawaida kuhusu hizi indexes, commitments, ni vigumu kuelewa hizi commitments na indexes ni kitu gani. Je, kwa mwananchi wa kawaida ungemwambia nini? Yaani ungemuelezea kwamba hii index ni kitu gani, inamaanisha nini kwake, na je, itaenda kutatua changamoto gani ambazo mwananchi anapitia? Kwa sababu index kama ulivyo mention, umesema kwamba ina categories mbalimbali, lakini tukizi-carve hizi categories, je, itaenda kumnufaisha mwananchi katika maeneo gani? There are two ways of what I think Tanzanians should understand what CRI and inequalities means. One, ni kwamba tunajua kwamba watu wanatofautiana, na tunajua kwamba kuna sababu za watu kutofautiana katika kupata kipato, income, kutofautiana katika kupata elimu, education access, kutofautiana katika kufikia huduma za afya, health access, kutofautiana katika sauti, masuala ya democracy, namna ya kusikilizwa, kutofautiana kati ya gender, hizi jinsia zetu. Tunaamini hivyo mwananchi wa kawaida aelewe kwamba serikali na jamii za kimataifa na hata makundi mbalimbali katika nchi zinajua kwanza kwamba kuna huo tofauti, lakini zinafanyia kazi huo tofauti kupunguza kwa mbinu mbalimbali za kisera, za kifedha, za uwekezaji, ili kupunguza huo tofauti katika jamii yetu ya ufikiwaji wa huduma za afya, upatikanaji wa income kwa ajili ya kujikimu na kadhalika na kadhalika.
Na lingine ningependa kusikia ni mchango wa viongozi wa dini ambao unafanya nao kazi. Je, wana mchango gani? Kwa sababu mimi ukiniambia kuhusu askofu ama sheikh kutoka BAKWATA, ninachojua ni mtu ambaye anasimama pale mbele, anatuongoza kwenye sala, anatuongoza kwenye maombi, lakini sijui mchango gani ambao viongozi wa dini wanaweza kutoa katika kuchagiza hili gurudumu la maendeleo. Mpaka sasa hivi, mpaka mwaka jana, taarifa za kitafiti na takwimu ambazo ziko chini ya CSSC, Christian Commission for Social Services in the country, asilimia 36 ya utoaji wa huduma za afya nchini katika level ya hospitali unafanywa na mashirika ya kidini. Mashirika ya kidini kwenye eneo la afya tu, tubaki hapo kwenye afya, inafikia asilimia 40 ya population. Sehemu iliyobaki inafanywa na sekta binafsi zingine na serikali. Kwa hiyo kumbukeni, viongozi wa dini kupitia facility zao ni wadau wakubwa sana utoaji wa huduma za afya nchini. Sasa wamefanya juhudi gani? Miaka karibuni tumeona kadiri population inavyoongezeka, ongezeko la watu, kuna walio wengi sana wanaachwa nyuma kufikia huduma za afya. Kujiuliza kwa nini, wanagundua kwamba hawana hela kwa sababu maskini, lakini hawana bima za afya. Tukaanza kampeni ya kusema kwamba kwenye eneo la afya, kwa mfano, serikali ipitishe sheria ya bima ya afya kwa wote. Na hatujaenda kwenye eneo la bima ya afya tu ambalo sasa hivi tunaona mafanikio, lakini tumekuwa tukipigia chapuo eneo la ukusanyaji wa mapato ya kodi na utunzaji wa mapato ya kodi na uwajibikaji katika kodi. Wote mnakumbuka ripoti ya $1 billion question ya mwaka 2012, $1 billion question ya 2017, ambapo by 2017 tulitanabaisha kwamba tunapoteza mapato ya $1.8 billion katika moja, rushwa; pili, upotevu illicit financial flow; tatu, upotevu utokanao na kutokuelewa au kutokuwa na sheria. Naelewa ni upotevu mkubwa sana. Kwa mfano, tulikuwa hatuna sheria ya inaitwa Transfer Pricing Act, ilipitishwa na serikali, ambayo ilikuwa inatoza kodi kwa makampuni makubwa ya madini ambayo yalikuwa yanatoa taarifa za uongo wa uhamishaji wa asset kutoka kampuni yao kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, wakidai wamenunua bidhaa mpya au asset mpya au katapila mpya. Kwa hiyo baada ya kutengeneza sheria ile kupitia viongozi wa dini, tulipata mapato makubwa na tulikab hiyo gap ya upotevu wa fedha. Lakini huko nyuma, ukiacha eneo la kodi, tumekuwa tukifanya tafiti na kupigia chapua eneo la haki za watu katika maeneo ya migodi. Mnakumbuka ripoti ya Golden Opportunity, Our People or Our Gold, the Uranium Study, ambayo ilionyesha kabisa watu walikuwa wanachukuliwa ardhi zao, compensation zao zifanyiki vizuri, reallocation wanapopelekwa hawapelekwi sehemu nzuri, utiririshaji wa maji sumu katika maeneo ya kijamii ya ufugaji na hata mito. Wote tumeona mto Tigite kule Mara umechafuka siku za karibuni, umeleta maswali mengi sana ambayo viongozi wa dini walivisit kabisa na kupigia kelele. Kwa hiyo kwa ufupi, hizo ni juhudi zetu za kuhakikisha kwamba tunapunguza inequality. Tunataka wananchi wetu wengi wasiachwe, wengi wapate huduma za afya kwa wote, na wengi wapate elimu kadiri ambavyo wale wachache wanafikia elimu kutokana na uwezo wao. Na lingine la mwisho ni mapendekezo gani na ungependa kuyatoa na kwa nani? Yaani sio tu niambie mapendekezo, lakini niambie ni nani hususan unayemwangazia katika haya mapendekezo, kama ni serikali na ni nini, na ni sekta gani ya serikali ambayo ungependa aweze kufanya hiki kitu ambacho unamwambia, na kama ni asasi za kiraia nini kifanyike na wananchi nao. Na pia ningependa kujua mchango wa viongozi vya dini. Sasa utuambie sisi wananchi kwamba mchango wa viongozi wa dini ni nini katika kuboresha hizi scores za CRII. Umeeleweka, asante sana. Labda nianze na jambo moja niliweke vizuri. Commitment for Reduction of Inequality Index report ilivyotoka kwa Tanzania, ilitumia mbinu ya kisayansi ya kufanya zile assessment kwa kuangalia mambo matatu. Eneo la kwanza ni kuangalia matumizi ya umma kwa ajili ya ukuaji wa uchumi, public spending for economic growth. Eneo la pili waliangalia eneo la taxation, kodi kusanywa vizuri kwa ajili ya kuendelea wananchi maendeleo. Eneo la tatu walikubaliana kwamba kuwe na mazingira bora ya wafanyakazi katika maeneo ya makazi au hata mashambani kwa wakulima. Kuwe kuna haki bora za wafanyakazi, haki za wakulima, ili kuelekea wananchi hawa maendeleo. Kwa hiyo waliassess kwa maeneo matatu. Sasa ripoti yetu inaonyesha nini? Kwa mfano, eneo la public spending,
Serikali ili kukuza uchumi na kuletea wananchi maendeleo inapaswa kujielekeza kutumia katika maeneo muhimu. Eneo la kwanza ni eneo la afya, eneo la pili eneo la elimu, eneo la tatu eneo la kwa mfano huduma za maji. Katika maeneo matatu mpaka mwaka 2020 hii niliweke vizuri, mapato makubwa ya serikali yalipelekwa katika huduma ambazo sio za kibinadamu. We all understand that one. Mpaka mwaka 2021 ndipo tulichannel mapato makubwa ya serikali kuelekea katika maeneo yenye kumgusa mwanadamu ambaye ni afya, maji na elimu. Sasa eneo hilo hatujafanya vizuri sana kwa miaka hiyo ya nyuma 2020 kwenda nyuma kwa taarifa zetu, kwa sababu ripoti hii inazinduliwa leo au ilizinduliwa leo ni paka taarifa za mwezi wa 4 mwaka 2020. Umeelewa? Kuja 2020 21, 22, 23 sasa hivi tunaelekea, tumeona investment kubwa sana ya serikali katika kuhakikisha kwamba ina address issue ya kuinvest katika eneo ambalo linaweza kumletea mwananchi maendeleo. Tumeona uondolewaji wa ada katika form 5 na 6 ku save 10 billion, lakini kumbukeni wanataka wakati expenditure kwenye matumizi ya serikali ili kuinvest ili kukabu hizi hela. Eneo la pili, eneo la afya. Tumeona hospitali bado sasa zimejengwa na imetengwa 1.3 trillion kwa mwaka huu kwa address issues za inequality. Hospitali ya mama na mtoto katika maeneo matatu Tanzania. Tumeona bajeti ya afya imeongezeka kutoka bilioni 900 mpaka 1.3 trillion, almost 1.4 trillion. Ni juhudi kubwa sana za kuaddress issue ya inequality. Kwenye kilimo tumeona investment kubwa sana kutoka bilioni 294 mpaka 954 billion shillings kwa ajili ya kilimo. Maana yake ni nini? Kilimo kinakuwa commercialized. Wananchi vijana wengi wanaenda kupata ajira. Lakini eneo la pili, taxation. Tumefanya vipi kwenye assessment ya taxation? Taarifa ni nzuri sana. Tanzania ni katika nchi bora, katika nchi 3 bora duniani zinazofanya vizuri katika ukusanyaji wa kodi na kupeleka katika maeneo moja kwa moja. Kusanya tunapeleka katika maeneo ambayo yanaweza kupunguza inequality. Kumbukeni nchi zingine makusanyo ya kodi yakichukuliwa, wana invest katika bonds, katika treasury bonds, wana invest katika maeneo ununuzi wa silaha, umeona bana, majeshi ambayo haya reduce inequality. Kwa hiyo tumescore vizuri kwenye hii index ya kusema hivi tax should reduce inequality. Kwa hiyo tumekuwa ranked very good. Lakini bado viongozi wa dini na ripoti hii inaonyesha kwamba we only collect 22% of the potential. Umeelewa? Lakini kumbukeni kodi kubwa sana inakusanywa kwa income tax. Wanaolipa kodi kubwa nchi hii graph iko juu sana. Ni wale ambao wako documented maofisini. Yeah. Wa pili inaitwa other taxes. Ya tatu ni customs hapa bandari na hizo mipakani huko wanakusanya kodi. Lakini sasa business, manufacturing, production hatuwaoni. Ukienda kwenye large taxpayers, you wonder, go to large taxpayers index, unakuta makampuni makubwa ambayo unayajua hayapo kwenye 5 taxpayers in the country. Maana yake ni nini? Kuna juhudi kubwa zinatakiwa zifanyike, amesema Askofu Kisare. Moja, kuwa innovative kwenye kugundua maeneo mapya ya kodi, like be innovative and find other ways of taxing or finding taxes. Pili, curb corruption so that you can collect 100% of the potential of the current potential. Hatusemi kwamba tuwaongezee kodi wananchi. Hapana. Yes. Hatusemi unajua kuna tofauti kati ya ku-increase tax na widen tax base. Already sisi kwa anayelipa kodi sisi we actually are leading in East Africa. Yaani kuna namna nyingi ya vipato vya watu havi taxed kwa sababu vijulikani. Biashara za kwenye Instagram juzi tumesikia wanafanya biashara nyingi sana Instagram, ukipiga ukiongelea hilo jambo akina dada wanakuwa wakali, lakini wanafanya biashara kupitia Instagram. Lakini lazima tu wakali kwa sababu gani? Unaona wewe kama mwananchi unakuwa unabanwa kama tumesikia kwenye conversation ya leo. Kwamba wewe kama mwananchi hizi tax zote uzozitaja, sijui bandarini ni sisi ndo tunaoingiza vitu, si ndio? Exactly. Ukiingia maofisini ni sisi ambao ndo tunaokatwa hizo pay as you earn. Ukienda dukani wewe ndo unanunua vitu. Sasa hivi unaambiwa uingize TIN namba yako kwenye kila labda receipt ambayo ni wewe hapo. Lakini kuna kampuni ambayo zinafanya biashara, zinaingiza vingi, lakini unaona kuna tax evasions, kuna illicit financial flows. Hivi vitu vinatakiwa viwe curbed, lakini haviwi curbed. Tunaumia ni sisi wananchi ambao kipato chetu ndio hicho uende kugawa shuleni, ukakigawa kwenye transport, ukakigawa wapi. Kwa hiyo nahisi serikali ijaribu kuziba hii mianya, alafu tuweze kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza widen tax base. Lakini sio kuongeza tax kwa ajili ya kutuumiza sisi wananchi tena. Kuna msemo mmoja kwenye masuala ya dini, imani na dini na masuala ya maendeleo, unasema taxing the poor is immoral.
kweli kuendelea kuongeza kodi kwa watu wa katikati kwenda chini ni swala ambalo morally ali accepted. Tunapoteza kodi kubwa sana kwa maeneo makubwa mazuri ya kati na juu, hatuyajui, yanafichwa kijanja. Umeelewa bana? Kiasi kwamba tungeweza kukab kule, tungeweza kupata hela nyingi zaidi. Niende eneo la mwisho la labor na pension. Tumefanyaje? Hatujafanya vizuri. Hii kwa kweli imekaa plainly. Nitaangalia kwenye ripoti vizuri. Tuna sheria nzuri, tuna sheria za kazi na mahusiano makazini, lakini walio wengi sana katika nchi, wafanyakazi wengi kwenye manufacturing industry, kwenye industry mbalimbali, kwenye production, kwenye transport, any kind of work ambao unamwona mtu anafanya kazi, kuna haki nyingi zinavunjwa sana. Kwanza, wengi wanafanya kazi hawana mikataba, hawalipi pension, mishahara yao ni midogo, chini ya minimum wage. Hizi masuala ya haki za afya makazini na kuwa na sehemu nzuri ya kufanya kazi, kwa kweli wanavunjiwa sana haki zao. Kikubwa kimefanywa na serikali ya nchi mwaka huu, 23% ya minimum wage imeongezwa, ita address swala hili la labor. Big question still kwenye issue ya pension under the labor. Ni issue ya pension. Tumescore vizuri katika spending ya public spending kwenye pension. Maana yake ni nini? Cheki inatoka hazina kwenda kwenye mashirika ya umma inaonekana kubwa sana ukilinganisha na GDP. Lakini kisha ingia kwenye pension funds kwenda kwa walengwa wastaafu. Mimi bana, wastaafu, whether wastaafu waliokuwa wanafanya kazi au wazee tu ambao wanastahili kulipwa pension. Of course sheria hatuna. Haziendi. Kuna delays, kuna kuzungushwa, mismatch, kuna yani mwisho wa siku watu wanakufa with some examples. Lakini kiasi kubwa sana cha cheki inatoka serikali kuu ya pension inayokwenda kwenye pension funds. Serikali inairudia tena ile cheki na wakopesha. Nasema nikopesheni nikajenge mabarabara, nikopesheni nikalipe mishahara. Kwa hiyo unakuta hapo hatujascore vizuri. There's still to be done in this area kuhakikisha kwamba kwanza pensioners wetu wote wanaostaafu kila mwaka walipwe mafao yao kadiri yanavyostahili. Lakini na juzi kumeibuka issue moja, Wizara ya Fedha imepitisha 30 nadhani kwamba ukistaafu unalipwa 30%. Huko nyuma ilikuwa 50%. Ni uonevu fulani hivi. Kwa nini imefanya hivyo? Mimi naamini kwamba wanajigundua kabisa pool ya fund hawana hela. Hivyo basi wanataka walipe chache. Kwa hiyo kwa ujumla hivyo ndivyo ambavyo tumekuwa tukifare around when it comes to this report. Umeona picha ni 50-50, lakini napenda kukazia kwamba kwa bajeti ya 2021-22 tunaona there is a light at the end of the tunnel where we see heavy investment by the current government of President Samia kuhakikisha kwamba ina address issue ya the people in the tail. Kwenye uchumi tunasema the people in the tail, wale walioko kwenye kamkia, ukichora graph wale walio wengi kwenye mkia, na kuacha hawa wajuu ambao tayari wana vipato lakini ni wajanja kulipa kodi. Issue ya pandemic, niunganisha na issue ya pandemic iliyoanza mwaka 2019 mpaka sasa hivi. Kwa nchi za SADC kwa mabilionea 6. Angalia pandemic pamoja na kwamba imetuua, imeondoa watu wetu, imedidimiza uchumi sana watu maskini. Pandemic imefaidisha 6 billionaires in the SADC countries, including one in Tanzania, I think, or 2 in Tanzania. Utajiri wao umeongezeka 42% during the pandemic time. Hii maana yake ni nini? Tusipokuwa na sera madhubuti za kuwalinda hawa wachini watakuwa pato lao dogo wanachangia matajiri. Maana tuliambiwa tununue barakoa, tununue nini, wakati barakoa ilikuwa ni subsidy, ni kama compliment ya nyama nyumbani au maharage nyumbani. So you can see serikali lazima iwe na sera nzuri za kuaddress issue ya inequality kwa mapana yake. To strengthen our frameworks, legal frameworks na sera zetu, ina maana kwamba wachini wataendelea kuumia, wenye kupata wataendelea kupata. Exactly. Yeah. So in conclusion, so tuna muda mwingi, just tell us from this CRI ungependekeza nini kwa wananchi ambao wanafuatilia? Ungependekeza nini kwa wananchi, kwa civil society, yani wananchi na civil society in general, on how best kwenda kuprompt yale ambayo yameongelea kwamba hajafanya vizuri yaweze kufanya vizuri in the next index per se? Kwa civil society, my call is that tufuatilie mipango na bajeti za nchi. Tufuatilie kabisa. Pale ndipo ambapo siri ya kwanza ipo. Kwa sisi kama CSO, tuwe keen, napenda policy forum, nafanya budget analysis. Ni nzuri sana ile kwa sababu tutakuwa sasa tuna data mkononi. Kwa hivyo ni rahisi kufanya policy advocacy kwa ajili ya change. Kwa wananchi wetu, kwa mfano tukitaka nchi hii iendelee, tulipe kodi. Alisema Askofu Kisare hapa. Tulipe kodi, tusikwepe kodi, majukumu ya kodi ni ya watu wote.
Lakini kwa TRA, naongelea kabisa taasisi kwa TRA na serikali au Wizara ya Fedha, elimu ya mlipa kodi ni muhimu sana. Elimu ya mlipa kodi ni muhimu sana, lakini pamoja na kwamba elimu hii wafikie, lakini pili, tungependekeza kuwe na tax incentive hata kwa individual taxpayers, kwamba hata basi mwisho wa mwaka waweke kwamba nikilipa kodi yangu mpaka end of year nirudishiwe 5% au 3.5. Watu wengi watalipa kodi kwa sababu wanajua ni kama wana save hela yao. Nchi za Ulaya wanafanya hivyo. Nchi za Nordic unalipa mwisho wa mwaka unarudishiwa 25% ya kodi uliyolipa mwaka mzima, ili kukumotivate next financial year uwe so keen kunyokesha kwamba you take the receipts everything, una document tax zako vizuri, una return, alafu 25% unarudishiwa. Pamoja na kwamba tunafanya vizuri sana kwenye makusanyo ya kodi ku address inequality, lakini bado bidhaa za chakula, food substances, zinatozwa kodi, zina VAT. Ni mapendekezo ya viongozi wa dini kupitia utafiti huu kwamba serikali iondoe VAT katika food items. Kati ya mwaka jana na mwaka huu, edible prices have increased from an average of 3,700 mpaka 7,800 kwa lita moja. Kumbukeni, watu kwanza hawana fedha, bado tunawekea VAT katika chakula. Kwa mfano, unga ukija una VAT. Ilikuwa ni mapendekezo ya viongozi wa dini ili kupunguza inequality hii, ili wananchi wengi wapate ahueni wa ongezeko la bei za bidhaa na huduma katika uchumi. VAT katika chakula iondolewe kabisa, tubaki na VAT katika maeneo mengine. Pendekezo langu la mwisho, labda recommendation yangu ya mwisho kwa viongozi wa dini Tanzania, ni wito wao wa kiimani. Wito wao wa kiimani, na ni wito ambao wamewapia kufanyia kazi, kuendelea kumpigania mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Wote katika juhudi zetu, katika makanisa yetu, misikiti yetu, tusimame imara na kuishauri serikali vizuri. Tufanye tafiti nzuri tukiwa na tafiti mkononi, na kuenda kufanya dialogue na serikali. Serikali ni wasikivu na wanapenda tafiti kutoka makundi mbalimbali ya jamii. Hivyo basi, katika imani zetu tuungane, tufanye kazi pamoja, na sisi kama Interfaith tutalisimamia hilo kama mojawapo ya call of our faith. Asante sana. Asante sana Edna. Tumesikia mapendekezo mazuri sana kutoka kwa Interfaith Standing Committee, na tumesikia kuhusiana na hii CRI, Commitment to Reduction of Inequalities, na haya mapendekezo yameangazia ngazi mbalimbali, au tuseme taasisi mbalimbali, ikiwemo serikali, ikiwemo wananchi. Pia imeweza kuongea na watu wa viongozi wa dini na CSOs, pia asasi za kiraia. Kwa hiyo tunatumaini kwamba haya mapendekezo ambayo yametolewa na kupitia kwa index hii yatachukuliwa on board na ataweza kufanyiwa kazi, ili tutakapoenda kujipima tena sisi kama nchi, tuone namna gani ambavyo tunaweza kuboresha ugawaji wa public resources, na pia kumanage public resources hivyo hivyo, kwa sababu ni kitu kimoja kuweka bajeti kubwa, lakini ni kitu kingine kwenda kugawa ili kuweza kuwanufaisha wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Mpaka siku nyingine. Jina langu ni Iman Hatibu. Mungu awabariki.